Bro, kaje tumechomekea. Sijui hata ni gas tu ilichoma nyumba. Sasa mimi na mzee yangu tumechukua nduzi, tumekimbia sasa tunaenda kuleta ambulance. Zime moto. Hapo tumeendea ambulance bro zime moto. Mzee tumefika kwa road hivi. Mzee basi nduzi je kwa mafuta 5 bro namba ni 5 mafuta ni full tank. Tuko naenda hivi mawe bro. Mzee alishuka jua nduzi basi mimi nimeshangaa hapa nimesimamisha nduzi akaniambia niongoje hapa. Atina kimbia. Ati hii kitu kimbi, ati nduzi kimbi, ati na kimbia na leta ambi na sizima na otu. Hivyo bado tunagoka bro. Yetu mao wezu. Hai, hai. Hai. Wajia sita wa. Sasa, sasa yako ni kama yangu ngini hapo. Sasa si mimi basi lilikuwa na mzae. Sisi tulikuwa na wiribaro moja na tukona mameto kona mimba. Ule madha, madha si tunataka ambulance na tukonda na kichaka. Madha basi tumekimbia hivi mzae ametoka jua ile wiribaro. Ako jua nduzi. Aka kutele nduzi akapita akakuta wilbaro. Wile wilbaro ikataa kusimama. Wilbaro anakimbia hivi kama ambulance. Jamani, nani anaendesha driver? Mimi siamini bro. Una jana alikuwa anaendesha. Kipchoge Kipchoge ndo alikuwa hapa. Hai mimi siamini bro. Mimi siamini bro. Mimi siamini. Yaani bro. Wakaanza kuchanganya. Leo ni wako bro. Sasa tuchanganya. Leo tuchanganya. Bro mimi naambia kweli. Una jo Kipchoge venye anakimbia? Ali yako tumemaliza bro tutaki story. Kichoge anakujua. Kichoge anakujua. Ah wewe na yako mzee. Mimi naambia kweli bro. Sasa na mimi hiyo story au mse? Ah hizo ni back babu. Ah tutajisha na nyingine hapo jamaa kitukataa jamaa. Ah we net. Hebu waambie story yako Vietnam. Vietnam mimi nimeona vitu nyingi sana. Mimi hadi wao shema hadi watu wananipa spaghetti bwana. Shamba spaghetti wao shaitaji. Na watu wananipa spaghetti. Kwani Vietnam kuna maumau? Shamba spaghetti brother mimi nimecheki na venye wanavuna nao. Unafika wao. Wanavuna naenda combine harvest brother. Alafu majiji. Tena hapo hivyo. Una mimi nitoka military juice ndio tunacheki yeye. Yaani kwa squad moja tumeona hivi. Nile sama jamaa wale ma Vietcom wametokea bahati mbaya hivi. Mwema umetuangushia aje mavitu hapo hivyo, umetuvamia aje. Kichwa bwana tumeenda kwa chopa hivi hivi, ana. Kichwa kumbe ilikuwa ngaisha ronga bwana. Isha ronga, ah nikachura aje rada ni gani? Hapo hapo kando kuna petrol station. Ugepulizia. Chopa ina chopa chopa nao. Wakula vinyi natembea, mimi nikashika chopa brother hapa kwa mabega. Ukaka kwa mabega hapo hapa nika sprint nao. Hapa. Yapunya mafuta. Yapunya mafuta, yapunya mafuta nikashika kwa mabega. Mzali mama chopa aliweka hapa hivi. Chopa nikasikia. Chopa. Mkwali mlikuwa pamoja huko. Chopa ni huyu. Jamaa hapa. Mjiamini bro. Ah yule. Hiyo chopa uliweka chopa. Kujamaa kwa mbele. Ambie waambie, waambie uliweka chopa wapi? Chopa kwa mabega nikasprint nao. Kwa nini una? Mbio. Wewe zibeba hadi gunia ya mchele waweza kimbiaje na chopa. Bro kuna mmoja daba. Kwa nini mmoja? Umse na kana mununya jaba bro. Uni asara. Hapo si mimi niliwaambia mimi kitu niliona. Na nikataa kuchapa. Wewe mimi story yako ndo ningependa kusikia. Unajua ni kwa mababa. Mimi sasa. Wewe ni mdomo uko na. Mimi kuna time nimeshika jaba peke yangu tu. Hapa makora akua. Ndio. Nimekaa kiasi tu hivi nikasikia ndege. Si ndio? Ndege hiyo nyumba ikapitia hivi. Kuangalia hivi juu nikaiona imesimama. Si ndio? Chopa chopa hii kubwa hii. Chopa chopa. Kenya Airways. Jeje hiyo Kenya Airways nasikia pressure alikuanga ndani pia sasa hii chopa imesimama hivi nikashindwa kwani nini maana hii chopa kuangalia mzuri hivi watu wameshuka iliwekwa stand jua hewa jua hewa hakuna stand ama jua kwani kuna mimi nakwambia jua hewa kuna airport hapo jua hewa uko juu ndege ilisimama kwanza kuna mtu alikimbia kwanza conductor alishuka akakimbia akaweka mawe ikasimama ilikuwa rudi nyuma sio Penye nasimama hivi watu wakashuka. Jua hewa. Kuangalia vizuri hivi. Kumbe ni taa ilikuwa imeharibika nini? Kumbe mpata mpaka panta. Ai. Unjaliona, unjaliona. Chopa inaona. Chuki chopa, chopa iko jua hewa itembee chini. Ibanje inatoka panta. Ah mzee bana, si muulize. Hata uko juu miti inameaga. Muulize. Bado inakuwa na mapancha hadi uko juu. Sikia. Jamani kwa hali yako na zasana zingine. Labda mimi niende tu huko juu nitaona. Amkuona ile siku mtano? Ah, kuona. Ile time waliniambia wanalala sio? Eh, alikuwa amelala yule. Bro miza hii. Ile mzee nadhani ni anaweza ongea ukweli tu hapa. Bro mimi nyu wote nimejua ni mabako tena ni majabu na kuleta. Ndio hiyo ni best story yako bro. Yangu kwanza nacheki. Mimi nilifanya nitoroke Vietnam. Ni hadi makuku huko zinazaa nini?
mau mbua mwitu. Ayo, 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 ayo